kutengwa. Shirika moja lisilo la serikali limeanzisha mradi wa kuangazia magonjwa yanayowaathiri watoto katika maeneo ya Lurambi na Ikolomani, kaunti ya Kakamega. Mradi huo unaojulikana kama Tipsi unapiga jeki takriban zahanati 19 kwa kutoa vifaa zitakazoimarisha utoaji wa huduma kwa watoto walio chini wa miaka 5. Tipsi ni mwongozo ambao unaifanya rahisi kutambua ugonjwa unaomwathiri mtoto. I have my senior here, Madam Rose Muhanga and Honorable Bonifas Osanga to come and address you. Kuna mapendekezo tumeyapata na katika vijiji kwa ajili ya afya zetu haswa za mama na mtoto ambazo tungeomba washirikishe katika bajeti zetu na wazipe kipaumbele na zishirikiwe mara moja. Moja wapo ni kama vile tuligundua mambo mengi yanayoguza upungufu wa afya kwa jamii inatokana tu na kukosa fedha za kutosha. Na kwa hivyo kama facility ama health centers zetu zinaweza kuwa na pesa za kutosha, basi tutakuwa na uwezo wa kuhudumia watu wetu katika level ya chini hata kabla ya kwenda juu sana. Sisi kama viongozi, mashirika haya yametueleza kwamba yanataka hivi vifaa sikuwe kwa all dispensaries and all the hospitals in this county. And as leaders, I want to assure that in the budget making process, we have started na CIDP. CIDP tayari hii kifaa tumeweka kwa CIDP. Our CHVs are doing a very commendable job in the communities to enlighten them so that they can be able to access facility and get proper healthcare treatment. So as a member of county assembly, we commit today that as we go back to the county assembly to ensure that we push for proper budgeting and financing. Na familia zisizojiweza kaunti ya Murang'a zita